Watu wanapenda kushikwa mikono, Nasema ningempata mtu anishike mkono kwenye ile ofisi, kwa kweli ile kazi ningeipata. Napenda kushikwa mkono. Kuna ndugu yangu alinishika mkono, kwa kweli na mimi nikapiga tu. Mchungaji alinishika mkono, kwa kweli mahusiano yangu, tatizo langu likaisha. Kuna wakati hakuna mtu wa kushika mkono. Je, wakati unapoona hakuna mtu wa kushika mkono ufanyeje? Swali na kuuliza wewe, unapoona hakuna mtu wa kushika mkono ufanyeje? Usikate tamaa unapoona hakuna mtu wa kushika mkono, kwa sababu Mungu huwa ana tabia ya kutumia malaika kuwashika mikono watu wake katika maeneo ambayo hakuna mtu ambaye angejitokeza kushika mkono na kukuokoa kutoka katika uangamivu, kutoka katika upungufu, kutoka katika kuishiwa, katika kukata tamaa, katika kufa kiroho. Hakukuwa na mtu wa kumshika mkono Lutu Sodoma. Mungu alituma malaika. Katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 16, jambo hili ambalo Mungu alimfanyia Lutu, ninakuombea kwa Mungu akufanyie na wewe, amfanyie na mke wako, amfanyie na mume wako, na familia yako, na mama yako, na baba yako. Yaani Bwana akufanyie jambo hili mpaka ushangae. Mwanzo 19 mstari wa 16, angalia hapo watu wanaposhikwa mikono. Anasema hivi, 16 anasema, akakawia na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, na kwa jinsi Bwana alivyoamuru wakamtoa, wakamweka nje ya mji. Hawa watu walikuwa ni malaika. Nasikia ninapokuambia malaika huja kwa sura za watu. Kwa hiyo mtegemee Mungu tu 100%. Usitegemee mwanadamu atakusaliti, ila Mungu ana uwezo wa kutumia wanadamu wa kimalaika akakuokoa na kukutoa hapo ulipo, na hata ukashangaa. Mungu aliyetuma malaika nyumbani mwa Lutu apate kumwokoa na uangamivu wa Sodoma, akuokoe na wewe kutoka katika uangamivu wa magonjwa unaopitia, kutoka katika uangamivu wa umaskini unaopitia, kutoka katika hofu ya janga kubwa